saizi. Ati nimesema kuharibu. Nimesema na wacha nirudie. Sindio? Yeah. Ndio wasikie vizuri. Kuna watu wa, sijui Azimio, sijui nyinyi watu. Watu ya Azimio ati wameenda kuissue statement hapo, ati kutetea wezi. Na kutetea wafisadi. Na kutetea wakora. Ati watu waendelee kukula pesa ya mumia zapa. Ah, bana, bana, bana. Wakwende kabisa. Hiyo hawezekani. Hiyo hawezekani. Sio kama tunaelewana. Ndio nimesema, wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Sindio? Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini, wacha nirudie, ndio wasikie vizuri. Nimesema, wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia, kwa sababu hawa, mambo hiyo yote inaharibika. Alafu wanakuja hapa, wanajifanya. Nimesema, wafisadi wote, wakora wote, wezi wote, wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama, tunawafunga jela. Na wakiendelea, wapange mpango, waende mbinguni. Iko shidangi? Ama munasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya? Waende jela? Ama? Ndiyo, my friends. Ndiyo, unajua tunaangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Munataka mimi nisimamia hati hii ya Mumia ziende hivi hivi. Ah, bana. Hii hawezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini. Huyu anafanya hii na hii na hii. Nimeambia hao watu nyinyi. Kwanza, toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote, mutoke. Tutaanza mpya. Ama magani? There are no two ways about it. And I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi. Wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi wakulima na hailipi wafanyikazi? Iko kizirani? Hapana, hapana. Na kwa sababu zile kampuni zingine zinafanya, inamaanisha miwa si makosa. Management is a problem. And that is why we must sort out the management of these companies. Ama munasemaje?